Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wapenzi watazamaji wa IBN TV, nawaalikeni katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinarushwa kutoka hapa IBN TV. Na leo katika kipindi chetu maalum tutazungumzia harakati mbalimbali na njama mbalimbali zilizofanywa dhidi ya Palestina na wa Palestina kwa ujumla. Ili kuweza kukuletea kipindi hiki hapa studio za IBN TV, tunaye mgeni wetu ambaye si mgeni sana katika studio hizi kwa sababu amekuwa akishiriki nasi katika mijadala mbalimbali na vipindi mbalimbali, naye ni kaka Chazi Kayoka. Kaka Chazi, karibu sana katika studio. Asante na shukuru kwa kunikaribisha kwenye studio. Bila shaka kaka Chazi Kayoka mtakuwa mnamfahamu, kwanza yeye ni mmoja katika wahadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini vile vile ni mwandishi mwandamizi wa magazeti ya Mwananchi. Kwa hiyo wale ambao wanasoma sana magazeti ya Mwananchi, na mimi nikiwa mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana makala zake kwa sababu zinanivutia sana katika masuala mbalimbali ya kijamii. Na bila shaka katika swala hili la uvamizi wa Palestina tukiwa katika siku ya Quds, bila shaka atakuwa na mengi ya kuweza kutuelimisha ili tuweze kufahamu ni mkakati gani uliopo nyuma uvamizi huu ambao umefanywa dhidi ya Palestina na nchi yao ya Palestina. Kaka Chazi, labda kwa kwanza tu, tangia mwaka 1948 kwamba kumefanyika uvamizi wa pale Israeli na uzayuni wa mazayuni wameweza kuingia pale Palestina, ukingo wa magharibi wa mto Jordan wameweza kuvamia, mashariki mwa Baitul Maqdis msikiti mtukufu wamejenga pale malowe makazi yao, wamekuwa kila siku wanaongezeka. Lakini upande wa pili tunatizama kwamba kuna juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa labda na Umoja wa Mataifa na jamii ya kimataifa. Tumekuwa tukitizama vikao mbalimbali, nadhani katika migogoro ambayo inaweza kuwa imezalisha vikao vingi zaidi, mgogoro huu wa Palestina unaweza kuwa ni moja kati ya migogoro hiyo. Lakini hakuna natija wala hakuna matokeo yaliyokuwa salama kwa Palestina. Unadhani kuna nini nyuma ya hili? Ya, mimi nafikiri tunapoangalia swala la Palestina, tuliangalie katika upana sana. Ndio. Wa kihistoria kwanza kidogo, na vile vile kihistoria kwa maana ya tangu mwaka huo uliposema mwaka wa 1948 mwezi Mei, ambapo Marekani kwa msaada wa Marekani na Uingereza Wayahudi wakaingia rasmi Palestina. Kwa sababu pengine watazamaji wangetaka kujua, ama kwa kifupi kusema kwamba kabla ya mwezi Mei mwaka 1948 hakujawahi katika ramani ya dunia kuwa na nchi inayoitwa Israeli. Wanda ilikuwa inaishi katika kitabu kitukufu cha Biblia. Basi kama ilikuwa inaishi humo, hakujawahi kutokea nchi inaitwa Uyahudi kabla ya hapo, Israeli kabla ya hapo. Kwa hiyo baada ya Israeli kutawanyika huko na huko, na baada ya vita kuu ya pili, kwa kitishio ambalo mpaka sasa hivi kiushahidi hatuna ushahidi wa kutosha kama kweli kulitokea mauaji ya Wapalestina yaliyofanywa na Hitler ya Israeli. Ya Israeli, lakini kuna hiyo tuhuma, na ndipo wakasaidiwa kurudi nyumbani na Marekani. Lakini kurudi kule kwa Marekani, kuwarudisha kwa kupitia Marekani, ilikuwa ni sehemu kwanza, ilikuwa ni mafanikio ya mkakati wa muda mrefu kuanzia mwaka 1700 huko karne ya 18 ya Waisraeli kutaka kurudi nyumbani kwao, na kusema nyumbani kwao nchi yao ya ahadi. Na nakumbuka Waingereza wakati walipoitawala Palestina miaka 1922 na miaka 20 mpaka mwaka 1935, kitu kama hicho, kulikuwa na juhudi kadhaa za kuwarudisha Waisraeli warudi kwao, lakini Wapalestina wakawa hawataki, na kwa hiyo ikabaki hivyo. Sasa baada ya vita kuu ya pili, ndipo na kusemekana kwamba kuna tishio la kutaka kuangamizwa, na au kulikuwa na matendo ambayo yalitoa ushahidi wa kuangamizwa Wayahudi maeneo mbalimbali kule Ulaya, ndipo wakarudi rasmi kwa msaada wa Marekani, na walikubaliana kwamba wachukue sehemu ya nchi, kwa sababu wa Palestina katika mgogoro wao na Waingereza walisema hawa warudi kama raia wengine.
warudi kila mmoja kwa wakati wake, nchi ipo, watakaa, lakini chini ya mamlaka ya uongozi uliokuwepo wa Palestina. Wa Palestina. Lakini Marekani baada ya vita kuu ya pili wakasema hapana, warudi kama taifa. Na akawapeleka pale kama taifa na waendelea kuwalinda kama taifa. Unadhani ni kwa nini Marekani afanye juhudi zote hizi katika swala zima hili? Kuna sababu nyingi. Moja wapo ya kwanza kabisa tukumbuke ni kwamba Marekani ni nchi mpya. Sio mpya kivili, lakini kusema kulinganisha na Uingereza nini, kwa sababu Marekani kama taifa lina miaka kama 206, 207 tu sasa hivi. Kulinganisha mataifa kama Uingereza na nini. Na mpaka mwaka 1884 wazungu walipokuwa wamekaa kule Ulaya na kuigawanya Afrika kwenye miaka karne ya 19, ambapo wazungu wa Reno, wa Hispania na nane walipotawanyika dunia nzima kugawana nchi hizi ambazo sasa hivi zinaitwa dunia ya tatu. Ndio. Na kadhalika Marekani hawajawahi kushiriki. Hawajawahi kuwepo katika wakati huo. Kwa baada ya vita kuu ya kwanza na baada ya vita kuu ya pili, na hasa baada ya vita kuu ya pili ambapo mataifa ya Ulaya yalipigana na uchumi wao ukaharibiwa sana, Marekani ikawa sasa imepata fursa ya kuanza kupata uwezo wa kutoka nje ya mipaka yake na kutawala dunia na kutaka kutafuta himaya, kuanza kuleta vurugu katika nchi nyingine. Sasa nchi mbili za kwanza ambazo Marekani ilianza kufanya majaribio yake, ya kwanza ilikuwa ndio hiyo Palestina kwa kuwaleta watu wa Yahudi. Nchi ya pili ambayo ilifanya majaribio ya vurugu zake ni Irani, ambako ndio nchi ya kwanza Marekani kufanikisha kuleta mapinduzi ya kijeshi na kumweka tawala kibaraka, wakamondoa waziri mkuu aliyochaguliwa kwa kura na wananchi, wakamweka kibaraka. Kwa sababu kumbuka kabla hapo kulikuwa na hali kwamba nchi ilikuwa inafanya uchaguzi wa uhuru na kadhalika. Sasa Marekani kaona kwamba kama mfalme yule wa Irani asingekuwa amerudi, basi mambo yake yasingekuwa mazuri. Na wakati huo Uingereza ilikuwa inajiondoa Iran kutokana na hali yake mbaya baada ya vita. Marekani Uingereza ilianza kujiondoa sana kwenye makoloni yake. Kwa hiyo na Iran ilikuwa ni moja koloni yake ambayo Uingereza ilikuwa inajiondoa. Kwa hiyo akamkabidhi Iran nani? Marekani. Na Marekani akasema hatuwezi kuingia bila kufanya mapinduzi ya kijeshi. Mtoto wa rais, nakumbuka wakati ule Eisenhower, generali mtoto wake. Yaani generali Eisenhower ndio akai na Roosevelt aka mwongoza mapinduzi kule Iran kwa msaada wa Israeli. Kwa hiyo ni hizi nchi mbili ndio nchi za kwanza za majaribio zilizotangulia katika Mashariki ya Kati za Marekani kufanya ile kuexercise power yake. Umezungumzia suala la Marekani labda kutumia vile vile Israeli katika kuweza kujaribu kurudisha ukoloni wake pale, kuchukua ukoloni wa Mwingereza, kurithi manake, ni kurithi ukoloni wa Mwingereza pale Iran. Hivi sasa tunaona katika ulimwengu wa kisiasa kwamba Israeli amekuwa kama iko nyuma Marekani katika kupiga ile kelele ya kutaka Iran iweze kushambuliwa Jamhuri ya Kiislamu. Israeli inakuwa kama vile mtoto anaedekezwa. Ndio. Na anadeka kwa sababu anajua ana baba. Lakini vile vile sura nyingine ni kwamba Israeli ni kama mbwa wa kuindia, kwamba ukitaka kuinda lazima uwe na mbwa kule ambaye ananusa unamsasi. Wewe msasi lazima uwe na mbwa wako ambaye ananusa na kwambia kuna kitu fulani. Sasa nitaelezea hali zote mbili. Ndio. Kwamba Israeli baada ya kugundua kwamba Marekani wanaweza kuwa ni marafiki zao kuanzia miaka ya 50 hiyo, na wakajua kama Marekani ilikuwa inaweza kuisaidia, na sasa mpaka sasa hivi Marekani inaisaidia Israeli wastani wa dola bilioni 6 kila mwaka. Bilioni 6 kila mwaka. Na hizo pesa zinakwenda kule bila kuulizwa mlizitumiaje. Na maana sisi wengine nchi za dunia tatu ukipata pesa kutoka Marekani tunaulizwa zile shilingi 10,000 zetu mlifanyaje? Mlipeke hesabu na nini? Alafu ndo mtapewa zingine. Lakini Israeli hawaulizi. Na alifanya nini? Na wakapewa msaada. Sasa Marekani Israeli ili kufanikisha hilo wakaunda tume zao, na hasa hiyo moja iko kule Marekani ambayo ina yenyewe ni kama tunaita lobby, yani kama kikundi ambacho kinajua namna gani kitakutana na rais wa Marekani, ma senators yunani, ili waweze kuwashawishi. Yani vikundi vya ushawishi ambavyo vitawafanya Marekani kuwa na sera ile ile wakati wote. Na kama unakumbuka vizuri, wakati Rais Obama alipoteuliwa kuwa mgombea wa urais,
mtu kikundi cha kwanza walichokutana nacho alichokutana nacho na alishawishiwa na Mama Clinton aliyoko sasa hivi madarakani kama waziri wa mambo nje ni kikundi cha Waisraeli, kwamba jamani huyo ndio na Israeli unani Obama ilibidi ahaidi kwamba msio na wasiwasi mambo hayo yatakuwa atalinda maslahi, na alisema kwamba kwenye hotuba yake ya ufunguzi Israeli kidotonesho, maana yake Marekani imepata kidonda. Unaona? Kwa hiyo hiyo la kwanza. Kwa hiyo Israeli ni kama mtoto anaedeka, anaitumia Marekani kwa kila jambo ambalo angetaka alifanikishe kule, iwe ni kwenye nchi za Ulaya, iwe kwenye nchi za Afrika, iwe kwenye Umoja wa Mataifa. Kila wakati wanajua kabisa kwamba tutakuwa na mtu ambaye anatoa. Lakini na ndio maana anatoa haya malalamishi kwamba anataka kufahamiwa na Irani, anataka si kufanya nini, kuna Hezbollah, kuna Lebanoni, si kuna vitu gani, kuna Syria. Lakini kwa upande wa pili, Marekani ina mkakati mrefu zaidi. Mkakati huo unaitumia Israeli. Mkakati wenyewe ni wa kutawala dunia. Sasa Israeli inaingiaje katika huu mkabala? Kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Zbigniew Brezhnev ambaye alikuwa ni mshauri wa mambo ya usalama wa Jimmy Carter. Of course kulikuwa na mambo hayo kabla, lakini nafikiri huyu Brezhnev ndio Zbigniew Brezhnev ndio aliyetoa mkakati sahihi ambao unafuatwa mpaka leo. Mkakati huu unatokana na kitabu chake kimoja kinaitwa The Grand Chessboard. Wale wanavijana wanaosoma wanacheza mchezo wa chess ule. Ndio. Sasa sio kama unafanana na yule draft. Na draft. Lakini chess ni more complicated. Una mambo kete zenye movement ambazo ni complicated kwa sababu is draft unaenda, lakini sasa ile ni kidogo ngumu. Sasa yeye aliona kwamba chessboard, yani ile bao la kuchezea mchezo ule la kuitawala dunia ni Mashariki ya Kati mpaka Mashariki ya Mbali. Hiyo ndio chessboard yake, kwamba hiyo ndio bao la huo mchezo. Kwamba mtu yoyote atakapoingia kwenye bao hili na akalitawala, akawaondoa adui zake wote, atakuwa ameitawala dunia. Kwa hiyo Middle East kuanzia bahari ya Mediterranean mpaka mpakani mwa China, kuanzia bahari ya Hindi huku chini mpaka mpakani mwa Russia na Irani na wapi huko, ndio ramani ya hiyo bao lenyewe la mchezo. Kwa hiyo na yeye akashawishi kwamba Marekani lazima ifanye hivyo, na alitoa mkakati. Na ukisoma kile kitabu na kinachofanyika Marekani sasa hivi kule Israeli, Palestina, Irani, wapi, Afghanistani, ni utekelezaji wa hicho kitabu. Hicho kitabu cha The Grand Chessboard. Kwa hiyo Israeli sasa inatumika kama bwana fujo kuchokoza, kuwadhoofisha watu kufanya nini ili hatimaye Marekani iweze kutawala. Lakini kwa upande mwingine sana, mimi hiyo ni tafsiri yangu, mimi naiona nikiangalia kama Wayahudi, Waislamu, nikiangalia kama Wapalestina, Waisraeli ambao wanatoka kwenye mfumo mmoja, wanatoka kwenye kizazi kimoja kiimani, na uzao mmoja wa Abraham na nini. Kama ikitokea, yani hiyo ni hypothesis yangu, ikitokea kwamba Irani yenye mafanikio makubwa sasa hivi kisayansi na kiuchumi, Israeli yenye mafanikio makubwa kwa sababu Israeli sasa hivi ni nchi ya 20 kwa utajiri duniani, yeah, ingekuwa nayo imetulia na ukazingatia utajiri ulioko pale Saudi Arabia, wapi, Qatar na nini, na kwamba wangetulia wakapatana, ndio wakawa marafiki, unadhani kuna nchi duniani hapa ambayo ingetamba? Hakuna. Kwa inawezekana ni mkakati mwingine ambao Waisraeli wenyewe hawajui wa kufanya kwamba hawa watu wadhoofishwe, wasifike mahali wakaungana kama nchi zinazotokana na kizazi kimoja, kama nchi ambazo zinakaa katika ule ubao, tunasema ubao wa chesi mmoja. Okay. Unaona? Kwa katika ule ubao wa chesi tunazungumzia Israeli inacheza upande wa Marekani. Na vile vile kuna vibaraka kama Saudi Arabia, Qatar na wapi, Kuwait, Bahrain ambao wanacheza upande wa Marekani. Kwa hiyo lakini kama hizi nchi zenye pesa nyingi, hizi nchi zenye watu wenye uwezo mkubwa sana wa utafiti kisayansi na kadhalika, kama zingeweza kuungana,
Kwa hiyo maana kwamba hizi nchi zingekuwa ziko mbali sana kimaendeleo. Na hizo ni kitu ambacho Marekani haitaki kuona. Na hiyo ni kitu ambacho ni cha ukweli kwa Marekani haitaki kuona nchi nyingine yote inaendelea kwa teknolojia kuliko wao. Kwa hiyo kwa upande mwingine unaweza Waisraeli wanaweza kadhani ni baraka kuungwa mkono, lakini kitendo chao cha miaka yote kuingia kwenye vita, hawajatulia, hawajakaa katika amani na majirani zao, na kuwafanya majirani zao nao watumie pesa nyingi katika silaha, katika vita na nini, kinafanya eneo hili lisiwe na maendeleo ambayo Mungu amewajalia kuwa nayo. Asante sana. Asante sana kakachazi. Mpenzi mtazamaji wa BNTV, na bila shaka utakuwa umemsikiliza na umemuelewa kakachazi kuhusiana na swali ambalo tulikuwa tumemuuliza, ni kuhusiana na mkakati ambao upo nyuma ya swala zima la uwepo wa Zayuni katika ardhi ya Palestina na uvamizi ambao unaendelea, na bila shaka ni matukio ya kinyama, ni uvunjifu wa haki za binadamu ambao unaendelea katika ardhi ya Palestina. Palestina kila siku wanavunjiwa haki zao za binadamu, lakini cha kushangaza ni kwamba ulimwengu huu ambao unatangaza kwamba wao ni watetezi wa haki za binadamu, hakuna hatua yoyote ya msingi ambayo unachukua. Ayatullah Ruhullah Musawi Khomeini, baada ya kuwa ametangaza Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, aliweza kutangazia Waislamu na wapenda amani wote duniani na watetezi wa uhuru wa binadamu duniani kwamba wachukue siku ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani kuwa ni siku ya kuweza kuwakumbuka wanyonge wa Palestina na kuweza kuinua sauti zao juu, ili kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kuwasaidia wa Palestina na kuwasaidia wote ambao ni wanyonge katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Takachazi, labda nikurudishe tena nyuma kidogo kwamba tumekuwa tunaona, unadhani kwamba ni mkakati upi sasa wa kisiasa ambao labda unafanywa hasa dhidi ya kudhoofisha harakati za wakombozi wa Palestina? Ya, ukiangalia mikakati ambayo Israeli imechukua wakishirikiana na Marekani kwa tangu mwaka 1948, ni kwamba kwanza ni ushawishi katika nchi zile kubwa, kwamba kuzishawishi nchi zote, na kwa sababu ya hicho kinachoitwa mauaji ya halaiki, ile genocide, kwa hawa watu wametengeneza hali ya kwamba ni wahurumiwe. Kwa kila unapokwenda mahali ukizungumza wewe ni Myahudi, basi unaonekana ni yule mtu ambaye umeonewa, kwa hiyo lazima usikilizwe, unaona. Kwa hiyo na Waisraeli inatumia fursa hiyo vizuri sana. Kwa hiyo kuna mkakati wa kidiplomasia wa juu kwa juu na wa chini kwa chini. Halafu mkakati mwingine ambao unatumika katika kuhakikisha kwamba hizi njama za kuikalia Palestina zinafanywa ni kwamba hii halijulikani sana, lakini lilitokea kwamba Waisraeli wakaanza kuwashawishi kwenye miaka ya 60 na 50 mwanzoni na 70 mwanzoni, kwamba wawashawishi wa Palestina wahame Palestine, kwamba sasa nyewe wanakuja wanasema wewe si mnaona kwamba kuna fujo sana ondokeni. Kwa hiyo nakumbuka kulikuwa wakati ule walikuwa wanawalipa hela nyingi sana, $1,000, unajua mwaka 60 $1,000 ni hela nyingi sana, kulipo uondoke. Kwa hiyo kuna watu baadhi wa Palestina ambao walikuwa wameshawishiwa kwa silisili wahame, wakahamia wengine Brazil, walihamia Argentina, huko wapi ndio wakina Shakira unasikia wanaimba muziki au Shakira tunani si ndio hao kizazi hicho cha. Lakini baadaye Waisraeli wakaja kushitua nani, wa Palestina wakaja kushitua kwamba kumbe tunahama ili tusirudi tena kwetu, unaona. Ikaleta vurugu, ikaleta vurugu, na vurugu zikamwaga damu. Najua mkakati mwingine ambao umetumika ni kuvamia kwa vita maeneo ya Wapalestina na kuwahamisha, kuwaweka ukimbizini na kukataa kwa wakimbizi wasirudi. Sasa hivi tunazungumzia taifa la Palestina lingeweza kurudi kwa maelezo ya Wayahudi wenyewe, lakini wasirudi wakimbizi. Wale waliobaki ndani ndio wawe. Aha. Kwa ambaye ameshatoka hana ruhusa kama nafasi ya kurudi. Sasa anasema inawezekana mimi niko Jordan hapa nyumbani kwangu hapo kaburi la babu yangu liko pale, inakuwa je unanizuia? Lakini Marekani, Uingereza inaogopa not Uingereza. Israeli inaogopa idadi kwamba hawa watu wakirudi wengi itakuwa tabu. Na ardhi ile ambayo wamechukua itaomba irudi ili kuwatosheleza hao na kurudi kutoka nje. Kwa kuna majadiliano haya kwamba independence minus returnees. Kwamba okay, uhuru bila kuwepo wanaorudi kutoka wakimbizi.
Na kama nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari kwamba wanaita kwamba ni Israeli bila wa Palestina. Sasa huu ni mkakati ambao upo. Lakini mkakati huo unatakiwa ufanyike wa kurudi wa kuifanya Palestina ijitawale, unatakiwa uwepo bila kuwa na nchi ya Palestina yenye majeshi. Yaani kwa namna itakavyolinda sovereignty yake, yani ule kujitawala kwake kutokana na ridhaa ya Waisraeli zaidi kuliko kutokana na uwezo wa nguvu za kijeshi za na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa ni nchi ambayo haina dola. Na mkakati mwingine ambao pengine watu wanauona lakini hautafsiriwi vizuri sana ni kwamba nchi sio mipaka tu. Nchi sio watu tu. Nchi ni pamoja na taasisi mbalimbali zinazounda uwepo wake. Jeshi, polisi, idara za usalama, magereza, maktaba, taasisi za utamaduni, taasisi za elimu, hospitali na kadhalika na nini. Sasa ukifuatilia vizuri sana kwenye hizi vurugu ambazo Waisraeli wanazifanya, licha kwamba wanakataa Palestina wasiwe na jeshi lao, iwe ni nchi bila jeshi, lakini wanaua taasisi zile ambazo tunasema hizi ndio msingi wa wa kujitambua kwa watu, kupiga mabomu kwenye shule, kupima mabomu, kupiga mabomu kwenye mizia makumbusho. Hata walipokwenda kwa mfano kupigana Lebanoni mwaka 82 ile, walipoenda kuwafuata wa Palestina Lebanoni, wakapiga maeneo ambayo hayana nani ya kijeshi, wakisingizia kwamba wanajeshi wamejificha huko, maktaba, shule, museum, majumba ya makumbusho na nini. Sasa kwa maana yake inafika mahali taifa litakuwepo lakini halina historia. Halina historia. Yaani hata ile kujitambua tulitoka wapi vile kujitambua. Sasa hiyo ni genocide. Okay. Yaani isiyo ya kuua watu lakini genocide ambayo inawaangamiza watu, lakini vile vile na vile vitu ambavyo wale watoto wakikua wangeweza kuvichukua na kuanza kuviendeleza upya. Okay. Wewe utafika mahali mtu hatajua ametoka wapi. Yeye ni Palestina sawa, lakini walianzia wapi historia? Kwa sababu leo hii mtu akaja hapa Tanzania akavunja maktaba yetu, akavunja jumba la makumbusho, akavunja hospitali yetu ya Muhimbili, yaani maana yake ni kwamba taifa, identity ya taifa inapotea. Ule utambulisho tu. Ehe. Unavunja taasisi za elimu ambazo hazitumiki kijeshi. Kuna watoto wadogo tu wamekaa pale wanasoma, unaweka mabomu. Kwa maana kwamba watoto wadogo hawezi kusoma, kila wakati wanapofikiria shule wanafikiria mabomu. Kwa hiyo hata soma. Kwa hiyo huo ni mkakati mwingine ambao unatumika wa kuliua taifa. Sasa mkakati mwingine ambao umetumika wa kuwanyang'anya ardhi wa Palestina. Wakati wa Palestina wamekuja, wanani wa Yahudi wamekuja, walipewa 20% ya nchi yote. Nafikiri azizidi 20% kama sijakosea. Lakini sasa hivi Israeli inamiliki 78% ya ardhi yote ya Palestina. Ya Palestina ilikuwa Palestina. Na katika 22% hiyo iliyobaki wanagawana tena kwa nguvu sasa. Kwa sababu kuna ile eneo ambalo lilipewa mwanzoni, kuna eneo ambalo katika ile vita siku ya 67 ile wakapewa, halafu akawa anaendelea kuchukua taratibu kwa visingizio vya kuwatafuta wanani wapiganaji wa Palestina, halafu ile eneo la 22% lilobaki nalo linagawanya tena. Kwa hiyo inawezekana kuna 80% ya 22%, kwa sababu kuna 78% ya 100% ya mwanzo imechukuliwa. Halafu kuna 80% ya 22% iliyobaki. Kwa hiyo maana kwamba hili taifa linauawa. Linauawa na wanajenga ukuta, na juzi Netanyahu juzi hapa nafikiri ameanza kufumbia macho ujenzi wa makao mapya. Mara anasema tutasimamisha, lakini anasema tutaendelea kujenga, lakini nafikiri ujenzi unaendelea. Kwa hiyo huo ni mkakati. Yeah, ambao kwenye umewafanya wa Palestina sasa hivi wamegawanyika katika makundi mawili. Hamas upande wa Misri na huku upande wa nani, yani PLO, PLO upande wa pili. Na hapa katikati wamekaa Waisraeli. Kwa hiyo hawezi kukutana. Ni wa Palestina lakini ambao hawezi kukutana wakaongea.
Na nchi hizi sasa, yani Palestina hii imeganyika katika makundi mawili ambayo moja Hamas ilianzishwa na Israeli wenyewe zamani huko, walianzisha kama kikundi cha kutaka kuwapiganisha na PLO. Wakijifanya kwamba wao ni watu ambao wanapenda amani, wanatoa chakula na Palestina wanaathirika na vita na kadhalika na kadhalika, mpaka pale ambapo mmoja wao, kuna shekhi mmoja sisi tumekuwa vizuri alikuwa anatembelea nani, akasema kumbe sisi tunapiganishwa, sisi tulidhani kwamba kikundi hiki kimeanzwa kwa ajili ya kuwasaidia Palestina, kumbe sisi ni nani. Ndio wakageuza wakawageukia wa Palestina nani wa Israeli, ndio sasa wamekuwa maadui. Lakini hata hivyo unaona kwamba licha ya wananchi kuiunga mkono Palestina nani Hamas, baada ya kutambulika kwamba ni watu ambao wangeweza kutawala nchi pia na wakashinda uchaguzi, Marekani ikaitilia ngumu, Israeli ikaitilia ngumu Hamas. Kwa hiyo huu ni mkakati nao mwingine wa kusema tunapinga uongozi ambao utaujenga utambuzi rasmi Palestine. Asante sana. Yeah. Asante sana Kachazi. Mpenzi mtazamaji wa BNTV, bila shaka utakuwa umefaidika na kwa mukhtasari kwamba tunazungumzia siku ya Quds, siku ambayo ni siku maarufu na ni siku maalum kwa ajili ya kuweza, kwa wale ambao na wao wapo tayari kuweza kunyanyua sauti zao kuhakikisha kwamba wanatoa angalau neno, kama hauna mkakati wote wa kivitendo angalau hata kwa neno kuweza kupinga uvamizi wa Mazayuni na Mayahudi katika ardhi ya Wapalestina. Kachazo, umezungumzia swala la mikakati ya kisiasa, lakini tunajua miongoni mwa mbinu kubwa vile ni mikakati ya kiuchumi. Labda katika mikakati ya kiuchumi Israeli na maswahiba zake wamekuwa kwa gani kuidhoofisha Palestina? Ya kiuchumi tuseme kwamba Israeli kama ingekuwa ni nchi ingeweza kuishi kwa ardhi, kwa viwanda na mambo mengine. Pengine hata kuangalia mafuta na nini. Israeli watachimba matuna, washahidi wa Israeli wanachimba mafuta. Lakini kuna ardhi ya kutosha ambayo ingeweza kutumika kwa ajili ya kuendeleza watu wake. Sasa kilichofanyika ni kwamba Israeli baada ya kuchukua ardhi yote, na mtu akishachukuliwa ardhi na umebakizwa ardhi dogo uweze kufanya kitu chochote. Kiuchumi unapokuwa na watu ambao hawana uhakika wa kesho, wanachoweza kufanya ni kwenda darasani tu na kusoma basi. Lakini wa Palestina watatawanyika duniani kote kwenda kutafuta kazi na kuishi huko kwa sababu nyumbani hakuna uhakika. Kwa hiyo wasomi wa Palestina hawawezi kubaki pale. Unaona? Na kiuchumi Palestina sasa hivi inaishi kwa mikopo, nafikiri unafahamu. Sio kwa mikopo, kwa misaada. Misaada. Kwamba wanaandika bajeti yao wanapeleka EU kule, EU watapewa sio dola ngapi, si Palestina nani Sweden itatoa pesa, Norway itoe nini itoe kama msaada. Kwa ni nchi ambayo bajeti yake haitegemei na uzalishaji wake wa ndani. Lakini kiuchumi vile vile kwa sababu wamezuia Mediterranean. Ndiyo. Waisraeli wamezuia Mediterranean. Na wale ambao walikuwa wamepakana na jangwa na Sinai na bahari ya Mediterranean ambao ni Hamas, nao walikuwa wakitumia mbinu za chini kwa chini kiuchumi kuleta bidhaa, kuingiza bidhaa. Kwa hiyo Israeli ina sasa hivi kwa mfano imedhibiti hilo swala. Bidhaa zinazotoka nje au kwenda ndani ya Palestina lazima zipitie katika mipaka ya Israeli. Na hata utozaji wa ushuru, yani zile kodi ya mapato kutokana na bidhaa zinazoingia unafanywa na Waisraeli. Na pesa zile zinakaa Israeli. Kwa hiyo Palestina ikisema sisi tunataka kufanya fujo fulani, anasema kama mnaleta fujo hizo sisi tunazuia pesa zenu. Na kuna neno ambalo mara nyingi linatumika kusema inaonekana hizi pesa tukiwapatia mnaenda kuwapatia maaskari wenu terrorist, yani magaidi, kwamba askari wa Palestina ni magaidi. Kwa hiyo kwamba basi sisi hatuwapatii pesa. Kwa hiyo kwa njia hiyo imefika wakati Palestina haina uhakika wa kuwalipa wafanyakazi wake mishahara, wanajeshi wake mishahara. Inaweza kata miezi miwili, miezi mitatu watu hawajapata mishahara, lakini pesa ziko Israeli. Kwa hiyo mikakati hiyo ya kumiliki ya kufanya Waisraeli na hata kuitaka biashara ya import and export. Ndiyo. Kwa mfano kama mimi ni Palestina nataka ni import ama ni export vitu kutoka nje na ndani, ni lazima kibali nikipate kwenye tawala za mamlaka za Israeli. Naenda kule, mimi naitwa Charles Mustafa Kayoka,
nataka kufungua biashara ya kuogeleta sabuni. Wakikuangalia angalia wanakuchunguza kama huna kundi, huna rafiki na yeyote ambaye ni wa Hamas, huna, basi wanakupatia kibali. Kama sura yako hawaipendi, hupati kibali. Basi kwa utakuta wao hawana uwezo kama wa Palestina kuanzishia leseni zao za biashara na kuwa na viwanja vya ndege vya kuruka moja kwa moja kwenda nje kuleta bidhaa na kufanya hiyo, hawana. Kwa hiyo hiyo ndio kiuchumi, ndivyo walivyo. Kwa hiyo wanaishi, matokeo yake kama serikali inaishi kwa kuombaomba. Lakini sasa labda jamii sasa ya kimataifa, nadhani hayo tulioeleza bila shaka jamii ya kimataifa inashuhudia, ninyi kama wasomi mnashuhudia. Nadhani ni sehemu gani ambapo tunaweza tukasema sasa huu ni mkakati maalum wa kuweza kuwasaidia watu hapa? Mikakati inafanyika. Tena kuna nchi ambazo ziko very sincere, zingejaribu kutaka kuona. Kuna watu binafsi ambao wamejitolea kusema lazima mkakati uishe, na kuna watu ndani ya Israeli tunaowafahamu. Kuna jenerali mmoja Avery amekuwa akipiga kampeni, Muisraeli amekuwa akipiga kampeni, na yule alikuwa ni mwanajeshi, jenerali wa jeshi zamani, na ameandika vitabu vingi kusema kwamba hapana, huu ni uonevu, hakuna kitu kama hicho. Kuna vitabu vingi sana vimeandikwa vya wazungu, moja kwa mfano kama hiki hapa, huyu ni mzungu ameishi Palestina na amekaa kule na ameona jinsi udhalili wa ubaguzi wa rangi kule unavyofanyika, ule apartheid unafanyika kule, na ameandika vitabu hivi. Na kuna watu wengi sana wameandika vitabu kusema kwamba Israeli inaonewa. Palestina inaonewa. Ndiyo. Imeandika vitabu vingi sana, watu wengi, tena vitabu vilivyoandikwa juu ya wa Palestina kuonewa ni vingi sana kulinganisha na vile ambavyo vimeandikwa juu ya Israeli. Lakini hakuna mtu anayesikiliza. Na kumekuwa na mikutano mingi, kumekuwa na mikataba ya Oslo huko, kukiwa na sio kina Tony Blair, lakini unakuta kwamba nayo haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu ile ushawishi, ile lobby ya Waisraeli imekuwa na nguvu mno. Hiyo la kwanza, limekuwa na nguvu mno kiasi kwamba rais wa Marekani hawezi kukoa. Na niwafahamishe watazamaji wanatuangalia kipindi kwamba Israeli si tu kwamba ina control Marekani kwa kuwa na watu kule, lakini kwa kumiliki taasisi nyeti sana za zinazoweza kuendesha nchi na kuathiri mawazo ya watu. Kwa mfano uzalishaji wa sinema Hollywood, ndiyo, kwa asilimia kubwa unafadhiliwa na Waisraeli, Wayahudi walioko Marekani. Kwa sinema nyingi zinazowaonyesha Waarabu watu wabaya na nini na nini, magazeti, televisheni, vyombo vya habari kwa ujumla, hata vya simu vimemilikiwa na Waisraeli. Yani kwamba wamezichukua hizo nafasi nyeti, achilia mbali kwamba baadhi ya viongozi wa muhimu sana ndani ya serikali wamekuwa ni Waisraeli. Kwa mfano Henry Kissinger, wanaomfahamu, alikuwa waziri mambo ya nje zamani. Al Gore alikuwa rais msaidizi wa rais wakati wa Clinton. Madeleine Albright alikuwa waziri wa mambo ya nje hapo zamani, na wengine wengi tu ambao hawatajiki wako ndani na wako wanajulikana, ambao wana kizazi au ni watu wa Israeli wahamia kule. Sasa unapokuwa na waziri wa mambo ya nje ambaye ni Mwisraeli kama vile Madeleine Albright, au unapokuwa na rais, makamu wa rais Al Gore ambaye ni Mwisraeli Myahudi, unategemea nchi itafanyaje? Ya Marekani inaweza kawa na uchambuzi yakinifu kweli, kwa sababu mnapokaa mkisema au bwana sisi kad ametukera, rais Al Gore yuko pale anakusikiliza. Unaona? Kwa hiyo na hiyo ni mbinu ambayo wameitumia. Kwa hiyo unapozungumzia sasa jamii ya kitaifa, lakini hiyo jamii ya kitaifa inaishi ikizungukwa na watu wenye nguvu katika siasa, za nje na za ndani ya nchi hizo, ambao wana asili ya Uyahudi. Inakuwa ni ngumu sana. Sasa labda kaka Chazi, kwa sisi Afrika tumekuwa sisi kama bara la Afrika na Afrika kwa ujumla, sisi unadhani Israeli imekuwa na nafasi kwetu kiasi kwamba tumeipokea na tumeitupa mbali Palestina? Sisi ukiangalia historia ya mahusiano ya Afrika na Palestina, unaanza kwenye miaka ya 60. Tunaona jinsi ambavyo Israeli ilikuja hata Tanzania ilikuja, na kuna ushahidi kwamba hata siku ya mapinduzi ya Zanzibar, mkurugenzi wa idara ya usalama wa Palestina wa Israeli alikuwepo da Zanzibar, alikuwepo, ushahidi upo. Lakini kuna vitu ambavyo tunavifahamu kwamba Waisraeli walijenga sehemu ya chuo kikuu
ya Dar es Salaam. Kule Kenya Waisraeli walisaidia kilimo cha umwagiliaji maji. Kule Uganda Waisraeli walisaidia mambo ya kilimo cha umwagiliaji maji, lakini vile vile kulikuwa na kituo cha kijeshi cha Waisraeli kule Uganda kaskazini. Na sisi hapa hata hoteli Kilimanjaro nafikiri ilijengwa, ile kempisi ilijengwa na Waisraeli, na baadhi ya viongozi wetu nini wamesoma huko na kadhalika. Lakini vile vile kuna dhana ile ya kwamba Waisraeli ni Wakristo, ingawa hiyo kitu sio kweli. Kuna Waisraeli ambao ni Wakristo ambao sio Wakristo. Lakini sasa sisi Wakristo wa huko, sisi baadhi ya Waislamu wa huku wanaona kwamba hao watu ni ndugu zetu. Unaona? Kwa hiyo sasa sisi nao tunapokaa hapa tunaposema Israeli imefanya hivi, una wasiwasi kwamba huyu Mkristo yule ambaye amejitambulisha kwa Mwisraeli anasemaje? Unaelewa unaelewa kwamba kuna hiyo hali kwamba ya emotional identity identification na watu hao ambao sisi tunasema kwamba wamewaonea. Lakini vile vile kwa Israeli iko sana, kuna makampuni mengi ya Kiisraeli yako huku na hata Tanzania, sio siri, hata wale waliotaka kujenga kilimo cha umwagiliaji maji kule wilaya ya Bari ni Waisraeli, tena mwaka jana tu, sio kwa siku nyingi. Kwa hiyo tunao. Wana pingine niseme swali la muhimu sana ambalo pingine tungeliongezea hapo. Ndio. Ni la kusema kwani sisi hapa si wa Tanzania? Ndio. Kuna of course mimi kama Muislamu. Sawa ninaathirika kwa sababu ya kwanza al-Quds ile Alaska Al-Aqsa ule mosque na msikiti mtakatifu ule ni wa kwetu. Ni mahali patakatifu kuliko pote kwa Waislamu. Ndio hivyo. Kwanza naathirika hivyo. Lakini sasa mtu atasema sasa kama ukishaathirika Kiislamu hivyo, si basi tu kaya ugulie moyoni tu, kwani wewe unahusika nini na kile? Sisi tunaathirika kiuchumi sana. Tanzania tunaathirika kiuchumi sana kwa sababu kama kusingekuwa na vita, pangekuwa na amani pale, hii hali ya kutokuwa na msimamo katika biashara ya mafuta isingekuwepo. Inawezekana sisi kununua mafuta kwa bei ndogo ingekuwa mkubwa. Lakini sasa kumekuwa na business uncertainties. Bei ya nani ya riba, bei ya nani ya mafuta, na hata ile bima. Sasa inaongezeka sana, inapoongezeka bima maana yake unaongeza bei ya mafuta kwa sababu lazima zile meli zinakiwa bima. Unaona Sasa hii inatuathiri sisi. Kwa kila wanaposema Marekani inataka kuivamia Irani, kesho itawezekana, kesho inawezekana. Na watu nao hawana uhakika mafuta wanayahifadhi. Ili wasiyasafirishe, wasubiri siku ya kuweza kuuza mafuta. Na wanapoyahodi yale mafuta yanakwenda kidogo, bei inapanda. Unaona? Bei inapanda. Kwa sisi siku tunaathirika sana. Kwa ni lazima tupigane kuondoa hii hali ya vita pale kwa mashariki ya kati. Lakini ifikirie hiyo siku itakayofika ambapo hatimaye Marekani wamefanikiwa kuitawala dunia yote ya mashariki ya kati, the grand chessboard. Wamefanikiwa kuitawala na hakutakuwa na mtu duniani atakuwa na uwezo wa kuikatalia. Wewe ukisema bana sisi hatutaki bana wewe uone bana, basi tunakunyima mafuta. Anamwambia Katari usipeleke mafuta Tanzania. Sisi kisema hivyo lazima anamwambia Katari usipeleke gesi Tanzania. Sisi kisema hivyo lazima unaona? Kwa nchi zile, na hasa ukizingatia kwamba nchi zile za sasa hivi zimeshikiliwa na Marekani. Kwa kiuchumi na sisi huko tutaathirika sana. Kwa hiyo ndio maana sisi tunapiga sio tu kwamba tunapigania haki zetu kama Waislamu, lakini tunapigania haki zetu kama watu ambao tuna uhusiano wa kiuchumi na Mashariki ya Kati. Asante sana. Na dakika zimetuisha, labda kwa neno la mwisho naombaje mtazamaji? Ya mimi nafikiri kwamba watazamaji wanapotuangalia hii watu watambue kwamba haki za Palestina ni haki za kibinadamu. Na sisi kama binadamu ni lazima tusaidie kuzipata zile, na kwa Waislamu wenzetu ni kwamba juhudi za Palestina ni juhudi za kidini, kwa sababu ukiangalia vizuri mfumo wa mapigano kule ni mfumo ambao unaongozwa na itikadi za dini. Na hata ukiangalia haya makundi ya ushawishi ya Marekani yale ya Wayahudi ambao wanaishi Marekani, wanavyoifanya hii kama ni vita takatifu, na aina ya matukio ambayo mimi nayafahamu yanafanyika,
wakifanya matambiko, wakifanya ziara rasmi kwenye maeneo mahekalu kule, ambao wao nadhani kwamba zamani yalikuwa ni kwao, lakini Wapalestina wakajifanya wameyachukua. Unakuwa utakuta kwamba ni vita vya kidini, ingawa havitangazwi hivyo. Isipokuwa niseme tu msingi wake ni ardhi, unyang'anyaji wa ardhi. Lakini sasa kwa sababu unaanza kuchukua sura ya dini, kwa ni lazima na sisi kama Waislamu tuone haki yetu inakuwa wapi. Asante sana mpenzi mtazamaji wa BNTV. Bila shaka kaka Chazi Kayoka amemaliza na neno zito kwamba ni lazima kila mmoja afahamu nafasi yake na aweze kuchukua hatua madhubuti ambazo zinaweza kusaidia kuweza kuikomboa Palestina na jamii nzima ya kibinadamu, kwa sababu Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyolewa na wewe tia maji kichwa chako, kwa sababu kama alivyosema kaka Chazi, kama Marekani itaweza kupata nguvu na kuweza kuimiliki Mashariki ya Kati, ni kwamba itakuwa imeweza kutawala dunia na athari zake kiuchumi ni kubwa, kama ambavyo sasa tunahisi athari zake kiuchumi. Kwa hiyo sisi kama jamii moja ya kibinadamu duniani ni lazima tuweze kumtetea mnyonge popote pale alipo, na mnyonge ambaye tunaweza kumuona kwa macho mawili dhahiri shahiri ni huyu hapa wa Palestina, kwa sababu kila siku haki za binadamu zimekuwa zikiendelewa zikivunjwa pale Palestina, majumba yao yanavamiwa, watoto wao wanageuzwa kwamba ni hifadhi za kijeshi. Kwa kweli ni hali ambayo inatakiwa kuweza kuchukua hatua za msingi kabisa kuweza kuitetea Palestina na Wapalestina kwa jumla, ili kuweza kuiacha dunia hii iwe ni salamu kwa kila mmoja, aweze kuishi kwa amani na utulivu. Hapa BNTV hatuna mengi, ambaye studio tulikuwa naye mgeni wetu alikuwa ni kaka Chazi Kayoka, na mimi nilikuwa ni Hemedi Lubumba, na kusii kuendelea kutizama IBNTV kio chako bora kabisa cha maadili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.